Mimi kwa majina naitwa Gibson Murage Gitonga. Ni yeye CEO wa duka inaitwa Modern Furniture Pacific. Modern Furniture Pacific ilianzia Nyeri. Hiyo brand kubwa imekuja kuzinduliwa siku ya leo. Ilizaliwa Nyeri. Na mimi naweza ambia watu wa rika yangu, watu wenye wanamaliza college, university. Usiangalie kukaa na makaratasi tu kwa nyumba. Ukituambia uko na degree, uko na diploma, hatukatai uko na hizo zote. Lakini kama uko nazo na sikuzaidii wakati inafaa, unafaa uziweke. Inafaa kama hiyo karatasi inakusaidia. Hatuwezi toshia kwa maofisi sisi wote. Last one. Kuna mtu aliumbwa akuwe daktari, kuna mtu aliumbwa akuwe fundi kama mimi, kuna mtu kuna mtu anafaa kuwa mwalimu, na kila mtu anafaa kuingia, kuna mtu anafaa kuwa plumber. Sisi wote hatuwezi toshia mahali moja. Mimi naweza ambia watu walika yangu kama mimi, I have just 27 years. Hakuna kitu haiwezekani. Because today tuna celebrate Gibson Murage Gitonga mwenye duka ya Modern Furniture Pacific. Si sababu amefanya vibaya. Tunamcelebrate because kuna kitu ameachieve kwa Kenya yetu. Mimi naweza ambia watu ama wenye watu walika yangu, hii kazi ya mkono inalipa. Kazi ya mbao inalipa. Kazi ya shuma inalipa. Kazi ya mikono yako inalipa. Either unauza mayai, either unauza furniture, either unauza kila kitu unauza, fanya kazi na njia yenye inafaa. Na ukiwa trustful, leo nimecelebratiwa na watu wengi sana, waheshimiwa wengi sana, na nimecelebratiwa na waheshimiwa wengi sana, na mimi nashukuru sana, waibaji wengi sana, maserebu wengi sana. Nashukuru sana. Si sababu nimefanya kitu mbaya, sababu nimefanya kitu yenye inafaa na kitu inaonesha we can create more empowerment. Kitu kama hii kitambaa hatuna Kenya. I believe kitu kama hii kitambaa hatufai kutoa China. We must produce our own product in Kenya. Si bao bao zinatoka Kenya. Spoils zinatoka Kenya. Na believe hata hii kitambaa tunaweza jengea Kenya. Na believe siku moja mtakuja kunishukua story kama mwenye mnanishukua saa hii nikimwambia tumezidua kampuni mpya ya kutengeneza vitambaa Kenya. Because serikali imetupea nguvu. Serikali ina block vitu za furniture kutoka nje. Inasaidia sisi, na sisi wenye tunasaidiwa hatutaki kusaidika. Lazima tujitume, lazima tufanye kazi ili serikali ione kuna kitu tunafanya. Mimi kwangu kama affordable housing kwa hii Kenya yetu, mimi naishika mkono sababu ya kitu moja. Hii affordable house ikifungwa ama waseme kama vinyo wameenda kwa koti wakasema isijengwe, mimi kama Gibson Murage nitauza furniture lini? Na nataka kuuza hiyo furniture loko. Mimi na support saidi ya serikali iendelee kujenga.